Karibu tujifunze statistical analysis kwa kutumia softwares ambazo ni Microsoft Excel pamoja na SPSS. Kwenye video hii tutajifunza data exploration pamoja na data cleaning. Chukulia mfano kwamba nina data set zangu hizi hapa ambazo nimekusanya zipo kwenye Microsoft Excel. Nini maana ya data exploration? Data exploration maana yake ni kwamba ile hatua ya kwanza kabisa kabla hujafanya data analysis. Hatua ya mwanzo kabisa ambapo unapitia steps kadhaa kabla hujaenda kwenye ile analysis. Hatua ya kwanza ni kuangalia nature ya data set. Nature ya data set ina maana gani? Hii ina maana kwamba mfano data zangu ni hizi kwenye Excel. Nina column tatu, ya kwanza ni name, ya pili ni gender, ya tatu ni smoking status. Ukiangalia kwenye name kuna majina ambazo hizi ni text au ni string data type. Kwenye gender kuna namba ambayo ni 0 na 1. Na kwenye smoking kuna namba. Kwa nature data set hii ni mchanganyiko wa text pamoja na namba. Text kwenye name kuna string au text, lakini namba kwenye gender na smoking kuna namba data type. Hiyo ndio inaitwa nature ya data set. Lakini pia kuna data set nyingine hii ukiangalia nature yake hakuna namba, hakuna column yenye namba. So data zote ambazo zipo humu ni text au ni string data type. Kwa hiyo nature ya data set ambayo ni hii yenyewe ni string data type. Kwa data exploration ni ile hatua ya mwanzo kabisa ambapo unaangalia nature ya data set. Nature ya data set inaweza kuwa na data set ambazo ni namba, namba zinaweza kuwa ni integer au decimal au text au string. Hatua ya pili unafanya transformations, ya tatu unafanya variable identifications, ya nne unafanya univariate analysis, ya tano unafanya bivariate analysis, ya nne unafanya missing values treatment, nyingine ni outlier treatment. Hizi zina maana gani? Tunaposema transformation maana yake ni kwamba ukiangalia hii variable inaitwa smoking status. Hii smoking status hii variable imekuwa defined kimakosa. Tulizungumza kwamba unapo define variable kwenye Microsoft Excel hakikisha na unafuata zile standard kwamba variable itakiwa kuwa na space. Kwa hiyo space haitakiwi unataka uweke underscore au unganishe liwe neno moja. Hiyo inaitwa ni transformation. Kwa hiyo unaangalia variable kama imeandikwa sawa sawa, lakini kama ina makosa una i-correct. Missing value treatment. Hii ina maana gani? Kija kwenye data set yetu kuna sehemu ambazo hazijajazwa. Kwa mfano kama kwenye smoking status kuna sehemu ambazo hazijajazwa kama hii ni null. Kwa hiyo unapofanya analysis utapata matokeo ambayo yanaweza kuwa ni ya uongo kwa sababu kuna baadhi ya cell hazina data. Kwa hiyo utapata matokeo ya uongo. Kwa hizi sehemu ambazo hazina data unatakiwa uzijaze kwa kufanya estimation. Naweza nikajaza nikaandika 1, inategemea na analysis unafanya ni aina gani, na hapa nikaweka 0 ili mradi analysis iweze kufanyika ya usahihi. Kwa una check missing value, alafu pia hizo missing value unazi feed data, usiziache empty. Lakini ukija kuangalia hapa kuna data hii 100 kwenye smoking status. Kwa hiyo data ambayo ni 100 kuja kuangalia ipo mbali sana na hizi data. Hii imeenda katika interval ya 0 1 0 1. So hii 100 maana yake ile analysis nitakayofanya italeta majibu ya uongo kwa sababu hii inaitwa ni outlier, ni data ambayo ipo nje kabisa ya data points. Kwa hiyo 100 itakiwi, just naiondoa na andika 1. Kitendo hicho utakao umefanya data exploration. Kwanza unaangalia nature ya data set zako, zipo katika data type ya aina gani. Lakini pili unaangalia kama kuna empty space, cell ambazo hazina data, cell ambazo zipo empty. Ukifanya analysis zitakuletea majibu ya uongo. Lakini kitu kingine unaangalia variable zako kama zimekuwa defined inavyotakiwa, kwa sababu sometimes hizi data unaweza kuzipeleka katika software nyingine kwa ajili ya advanced analysis kama vile SPSS au RStudio. So SPSS haiwezi kukubali variable ambayo ina space kama hii. Kwa space hapa itakiwi, itakiwa uweke underscore. Hapa utakome define variable katika namna ambayo inatakiwa.